Kinyume na maeneo mengi kushangilia matokeo ya KCSE, eneo la Tana River limeandikisha matokeo duni kabisa mwaka huu mtazamaji, na hivyo hakuna shangwe, nderemo, hoihoi wala vigelegele katika eneo lile. Ndio maana ni vyema tujiunge na mwanahabari wetu Hamza Yusuf ambaye anachimba kuangalia ni kwa nini matokeo yakawa duni mwaka huu. Hamza, habari za asubuhi. Nafikiri Tana River habari si njema, lakini wewe ndio utatupasha. Kunani, kwa nini matokeo yawe duni katika eneo zima la Tana River? Tunashukuru Maulana, lakini eneo hili la Tana River si taarifa njema. Tuliweza kutembelea maeneo mengi tangu jana, wakati ambapo Waziri Makoha aliweza kutangaza rasmi matokeo ya mtihani ya KCSE, na tuliweza kuzuru asubuhi ya leo pia shule ya Hola Boys, shule ya Mau Mau ambapo liko eneo hili la Hola, na hatukuweza kufanikiwa kuona mwanafunzi hata mmoja. Kinyume na shule zingine, utapata kwamba wakati huu ndipo wanafunzi wanafurika shule zao, hasa shule za upili, ili waweze kupata matokeo ya mtihani. Lakini eneo hili kimya kimetanda, biashara tu ndio kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hapa. Hakuna yeyote ambaye anashangilia. Mwanafunzi wa kwanza katika eneo hili la Tana River ameweza kujinyakulia na kupata alama ya B+, shule ya upili ya Kipini iliyoko katika eneo hili la Tana River. Wakati wa mwisho wa lofti, mwanafunzi kutoka sehemu hii au matokeo ya mtihani, mwanafunzi kuandikisha alama ya A ilikuwa mwaka wa 1998, 1998 ndio ilikuwa wakati wa mwisho ya alama A kuonekana ama kuweza kupatikana katika sehemu hii ya Hola, hasa shule ya upili ya Hola. Miaka 20 baadaye hakuna mwanafunzi ameweza kuandikisha rekodi hiyo ya kupata alama ya A. Nitahusisha mahojiano haya na baadhi ya wananchi. Ndugu, karibia kwenye KTN News. Labda tueleze, ukisongea tu, ni nini imechukua muda, au maoni yako kuhusu matokeo kwanza? Matokeo hivi sasa ya huu mwaka hatujaipata. Tumesikia tu kwamba kule Kipini kuna mwanafunzi mmoja aliweza kupata alama ya B+, lakini mpaka sasa hatujapata habari kamili kuhusu. Lakini hata hivyo, tukiangalia mwaka jana ni kwamba watoto 1629 waliweza kukalia mtihani wa KCSE, na ukiangalia wanafunzi 29 peke yake ndio waliweza kupata alama C+ na kwenda mbele, ambao wanaweza kujiunga na vyuo vikuu, kumaanisha kwamba wanafunzi ukitoa 29 wanafunzi 1600 hawakuweza kujiunga na vyuo vikuu, na hiyo ni kitu ambacho ilikuwa inaendelea kwa miaka 20. Unaona ya kwamba wanafunzi wengi wanapata alama ya D- na E, alama ya D- na E kila mwaka 20 years. Tumejaribu kuambia viongozi tukiwa na kikao tuweze kujua ni nini haswa inachangia kwamba wanafunzi Tana River hawawezi kupata alama kama shule zingine ambazo ziko Kenya. But ukiangalia wale wazazi ambao wanajiweza, watoto wao hawasomi Tana River. Wale wazazi ambao hali yao ni ya uchochole, ndio watoto wao wanasoma hapa. Sababu kuu ni kwamba wanafunzi, kwanza walimu hakuna. Kuna shortage ya walimu kwa shule zote za Tana River. Hakuna vifaa vya kutosha vya practicals ambazo wanafunzi wanaweza kufanya. Attitude ya wanafunzi kwa masomo pia ni mbaya. Leaders pia unaona ya kwamba hawachukulii hili jambo. Mtoto anaambiwa tu aende shule asome. Je, mwanafunzi baada ya miaka 4 anatoka na nini? Hawezi toka na kitu. Hicho ndio kitu cha maana kabisa. Hatuangalii tu masomo, tunaangalia the quality ya hiyo masomo. Je, huyo mtoto akimaliza shule anaweza kujisaidia kwenda mbele ama ni vipi? So ni kitu cha kusikitisha, na huu mwaka sioni kama, sijui, lakini hatujaipata. Lakini kwa maoni yangu sioni kama kutakuwa na mabadiliko. Tunaweza pata B+, 2, 3, 4, tupate B plain kama 2, 4 pia. C+ tupate kama kila mwaka for the last 20 years hatujawahi peleka zaidi ya wanafunzi 25 university. Kwa hivyo ni trend. Inaonekana umekufa morali. Hakuna hautarajii? Sidhani kama kutakuwa na hata A- pia hakuna.
vile ulivyosema kwamba 1998 hapa Hola Secondary ndio mwanafunzi mmoja aliweza kupata A-. Kuanzia 1998 mpaka leo, almost 20 years down the line, hakuna kitu kimebadilika na hakuna mtu ambaye anashtuka akiangalia. Na hawa watoto vile tunaona inavyoenda ni kwamba wanaweza kujiunga na vyuo, wanaweza kujiunga na vikundi haramu, kwa sababu mtoto ambaye hawezi kwenda university, mtoto ambaye hawezi enda kwa recruitment kwa sababu wale pia wataitisha D+ and above, mtoto ambaye hana mahali pengine pa kwenda, ni wapi ataenda? Mwisho ni kujiunga na vikundi haramu. Kwa hivyo tunaona kwamba hali inavyoenda, mambo si shwari hapa Tana River. Asante sana. Huyo ni moja ya wale activists katika sehemu hii. Mzee, ukikaribia tu, kwa nini kama wazazi hamzungumzii swala hili? Kwa nini mnajitokeza wakati ambapo matokeo tu yanatokea ndio mnaonekana? Kwa nini hamzungumzii swala hili kama wazee wa jamii hii? Asante sana. Sababu sisi hatuzungumzii kwa sababu wale washikadau hawashaurishi, hawashughulishi sisi na hawatuiti. Kwa hivyo sisi tungetoa maoni yetu kwa wale ambayo wanasimamia hii mashule, lakini hawatushughulishi kwa sababu watoto wanakosa kusoma kwa sababu walimu ni duni, hawaleti walimu wazuri hapa, ndio watoto wanaanguka. Na hapa umaskini iko mingi kwa sababu unamaanisha nini walimu wazuri? Walimu ambaye wale wame qualified mzuri hawakuja hapa. Naletwa ile mtu analetwa na discipline tu hapa, ndio anasomesha wale watoto, ndio watoto hawapiti. Yani kuletwa hapa ni kuwa discipline. Mwalimu ambaye ameharibu huko ndio analetwa huko. Kwa hivyo hailetwi wale walimu ambaye wanaelewa kusomesha watoto, ndio kila mwaka watoto wanaanguka. Inasababishwa na masomo. Suluhu ni ipi? Wewe ni mzee. Suluhu ni ipi? Ungeonelea ni nini ya badilisho ndio wanafunzi waweze kuperform na elimu iweze kunawiri? Suluhu ni kiongozi wakutane na washikadau wakutane, alafu tupate way forward ili watoto wetu tena wakuwe kama watoto wengine wa bara. Asante sana mzee kwa muda wako. Alama ya A-Lofty hapa imekuwa kama ambari, kupata imekuwa ni ngumu sana miaka 20. Kumbuka eneo hili bado wanafunzi au shule nyingi hazijaweza kupokea matokeo rasmi. Itabidi wale wizara husika waweze kusafiri kuelekea kilomita kadhaa hadi Jogoo House kuweza kupokea ile matokeo rasmi kisha kurudi hapa, na huenda ikachukua hata muda wa wiki moja wa Kenya au wakazi katika sehemu hii kuweza kupata matokeo rasmi. Tutakuwa ni wenye kusubiri kuangalia hali itakavyokuwa, lakini wenyeji hapa, wakazi hasa wale tuliozungumza nao, wanasema kwamba hakutakuwa na mabadiliko na wanasubiri kuweza kupata alama ya B na kwenda chini. Kumbuka kati ya wanafunzi 1600 walioandika mtihani huo mwaka jana, ni wanafunzi 29 pekee waliweza kupata alama ambayo itaweza kuwapeleka hadi chuo kikuu ambapo ni C+. Wanasema kwamba mwaka huu hautakuwa tofauti, lakini sisi hatutaki kusema hivyo na